kwamba Pluto usikuwe na mabibi wengi, pesa itapotea. Okay. Tukiwa hapo kwa story ya Mungu, there is a video ilitokea online. Size 8 tunajua right now yeye ni pastor, alikuwa anamwombea mtu anakemea mapepo na ilileta a lot of mixed reactions. Kuna watu walisema ameanza vipindi, sio ukweli. Ulipata kuiona? Mimi naweza ambia tu size 8 anatafuta attention, na size 8 hakuna mtu anaweza ombea pepo litoke. Oh, chairman, karibu sana. Nimeshukuru sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Inafurahi sana chairman amefika. Yaani mimi mwenyewe nimefurahi nimefika. Yes. Imekuwaje ukafika hadi hapa? Unajua ilikuwa ni housewarming ya Pluto na sijui kuwaona mkiwa pamoja, sijui kujua nyinyi ni marafiki. Imekuwaje ukafika hapa? Unajua sasa nimesikia kuna wenye dhambi wengi sana wanakusanyika. Unajua Pluto wanapendwa na wenye dhambi. So nikakuja confirm. Unajua unaweza kupata mtu anataka kuokoka in the midst. Unajua mimi kama chairman wa gospel, ukiona mahali watu wako wengi wenye dhambi na hawajaokoka, unakaa karibu, mtu anaweza okoka. Nimwekelee mkono. Sawa, wenye dhambi ni kina nani? Wako wengi sana. Wako wengi sana, niko sure yani ukizungusha kamera wamejaa. You mean young people ni watu wako na dhambi? Hapana, si hivyo. Namaanisha tu chairman amekuja kuhakikisha kama kuna mtu anataka kupokea Yesu leo asimiti hiyo nafasi. Yes. Okay, na hii story imekufikiaje? Unajua hujatuambia kama nyinyi ni mabeshte, relationship yako na Pluto ni gani? Pluto ni rafiki yangu na unajua mimi niko kwa hii generation. Mimi si mzae, mimi niko kwa hii kizazi ya sahi, mimi ni young, so mavijana my fellow young people tunajuana. Unajua si ndio tunatesa. Wale vijana tunatesa, so tunajuana. Okay. Mbona unacheka sarcastic bwana? Yeah, na umekuja pengine wewe ndo mtu ambaye unaongelea mambo ya gospel hapa. Pengine wewe ndo umeitwa officially kuombea hii nyumba. Obvious. Unajua sasa mimi ndio nikifika hapa hivi nyumba imebarikiwa. Kama chairman wa gospel. Lakini unajua kuna kitu moja sijafurahia. Sijafurahia kwa sababu sijaona wasanii wa gospel wameitwa. Unajua sijui ni kwa nini, lakini anyway ni kama nimefika, ni kama gospel imekuja. Okay. Yeah. And of course pia kuna vitu vingi vinaendelea siku ya leo. Okay. Sisi kama umeviona, tumesikia Harmonize amempiga Apoko ngumi. Harmonize akashikwa. Umesikia hiyo story? Nimesikia na nataka kusema kwamba Harmonize kama kweli amempiga Eric ngumi ni makosa kwa sheria, na kama Eric pia amedanganya ni makosa. Lakini vile nimesikia nduru za mtaani, nasikia ni kama Eric alikuwa amesota akaingisha Harmonize mfukoni akamdanganya eti sijui eti ni show ya mama yake, sijui akamwambia hapana. Venye mimi nimesikia eti Eric alisema eti alidanganya Harmonize eti mama yake anafungua club aende kumsupport. Sasa Harmonize akasema nitasupport mama, lakini nitakuja tu nionekane. Akakuja akasalimia watu wamekuja club ya mama ya Eric Omondi hivyo. Kwa hivyo Eric hajapigwa. Tumeona unajua sasa mimi sikuwa, lakini nayo Eric unajua sasa ni Eric unajua anatudanganyanga sana. Sasa hatujui kama Eric ametoka huko ndani akajigongesha kwa ukuta na nini alafu akatokea na alama. Eric Omondi ni ngumu sana uelewe wakati yako serious na wakati hayuko serious. Alitanga press conference akatoa title deed akasema amenunua nyumba Karen. Only kuja kutuambia si nyumba si yake. Eric anakuanga na vituko. Hatuelewi, siku nyingine amejifanya samaki juzi. Sasa maybe ako na kipindi ama wanatuchezea wakiwa wawili. So mambo ya Eric Omondi ni ngumu. Lakini Harmonize ndio naweza sema kama amempiga Eric ni makosa. Hiyo si vile, unajua sasa kama vijana wadogo wanatufundisha tabia mbaya kwamba tukikosana tunapigana, si vizuri. Okay, but vurugu zilianza juzi wakiwa kwenye club appearance nyingine. Inasemekana Wakenya hatuelewi tofauti ya performance na appearance. Do you think it's true? Mimi naweza sema Watanzania ndio si Wakenya hawaelewi. Wasanii wa Tanzania ndio wanakosa kuelewa kizungu venye imeandikwa kwa contract. So nataka kuambia mapromoter wakiandika contract wao wakati kama wanaita msanii wa Tanzania waandike kwa Kiswahili, because mimi naona hapa ni kama Harmonize akuelewa kwamba anafaa kufanya appearance
lisali 1.5. Ama alisikia appearance. Unajua appearance na unajua msanii ukiambiwa utakuja kwa stage ufanye appearance. Msanii yani contract inamaanisha nini? Hata ukienda kotini, mkote atakuuliza wewe ni msanii ndio. Uliambiwa utakuwa kwa stage ufanye appearance kwa stage. Inamaanisha nini? Kazi yako inagonga. So wasanii wa Tanzania mapromoters wa Kenya tafadhali andika contract kwa Kiswahili ndio msanii kama Harmonize angeelewa. Unaona kama sidhani kama Diamond amekuwa na issue kama hiyo kwa sababu nadhani yeye either kuna watu wanajua kusoma Kizungu ama anajua kusoma Kizungu. Lakini wasanii wengine kama mimi na Harmonize ambao hatujaenda shule tunahitaji tuandikiwe contract kwa Kiswahili. Harmonize tunamsikia hadi kwenye press ameongea na Kizungu. Okay. Mimi pekee yangu ndio sijui Kizungu. Sasa basi kwa nini contract yako kuelewa kwamba anafaa kufanya appearance kwa club? Kwa appearance msanii huwezi enda kwenda wewe si mhubiri, kwani mchungaji pastor ukiitwa uambiwe utafanya appearance kwa kanisa. Kwani mchungaji unaenda kufanya nini? Si lazima ukienda pale utaperform. So Harmonize hapo I think ndio akona makosa. Harmonize akona makosa ya kutojua Kizungu na mapromoter akona makosa ya kutoandikia ya kutojua Harmonize ya kuenda shule. Wamwandikie contract Kiswahili. Okay, tukiangalia hiyo press, watu wengi hadi wa Kenya kwenye comments wana side sana na Harmonize. Wanasema Harmonize aliongea akasema Eric kuna pahali alimpeleka vibaya. Akasema yeye alimconvince akamtafutia gigs here and there, akamwambia nitakupeleka kwa club ya sistangu, upige appearance nini. Yeye hakujua Eric alikuwa anachukua pesa na yeye hakuwa amepokea pesa yake. Do you think Eric ako in a position anaweza akachukua pesa ya mtu bila ama akakon? Exactly, akakon mtu. Sikuwa nataka kutumia hiyo jina. Okay. Con man. Haya, sasa ndio naweza uliza hivi. Mimi kwangu nataka kusema Eric Omondi mnasikianga akifanya zile mavipindi zake za kutafuta mabibi wanalianga sana. Sasa ni msanii mgani unaweza toka nchi yako upande ndege uende nchi nyingine uende kufanya vitu ambavyo hauna mkataba na umesoma? Unajua hizi vitu Harmonize pia anaaibisha wasanii wa kwao. Kwa sababu unapandaje ndege kama mjinga, unakuja Kenya, unaanza kuja kufanya. So mimi kama Ringtone nikitaka kwenda Tanzania, kila kitu mtu ananiandikisha chini, lazima niwe nimekielewa. Ama Harmonize anafaa kuwa na team ya kuweza kuelewa wanakuja kufanya nini. Okay, Harmonize the reason alikuwa amekuja, alikuwa na concert kubwa inaitwa Africa moja. Hiyo ndio alikuwa the main reason imemleta hapa Kenya. Na kwa sababu Eric ni rafiki yake wa karibu, akamwambia anaweza kumtafutia gigs za club appearance. So hapo ndo kana ngoja nikuulize, unaweza kuwa rafiki ya Eric Omondi? Eric Omondi, yani wewe yani Harmonize anasema ni rafiki ya Eric Omondi. Ule mtu kigeugeu. Eric Omondi unajua ni mtu kipindi. So wewe ukisema mnafanya biashara na Eric Omondi unapoteza. Eric Omondi mnaweza fanya jokes, yani mchekeshane, lakini mambo ya biashara ukifanya na Eric Omondi unapotea. So Eric Omondi anaweza kuwa alimdanganya kwa sababu Eric Omondi ni mkora. Eric Omondi ni anakuwa conman by the way. Na Eric Omondi ni mtu aeleweki. So Harmonize at least yetu tunajua ameimba nyimbo hata ya kusema mwaka huu anakuja kwa Mungu. So mimi nataka niseme hivi. Advice yangu kwa Harmonize leo ya mwisho. Tafadhali Harmonize, chukua hii nafasi, angalia uone shetani anakuconfuse. Next time, leo unajua ameingishwa kwa sele akatoka. Next time maybe atafungwa kabisa. So Harmonize ni Mungu anakupatia sign kwamba okoka sasa. Ulisema hakuna Mungu kama wewe. Sasa huyo Mungu uliita kama hakuna Mungu kama yeye, Mungu amekuja. Atakuchukua kwa nguvu ama ukuje peke yako. Juzi ulikuwa ukiongea ukisema Eric Omondi ana kitu ako broke. Is that the reason why anafanya hizo? Eric Omondi hana pesa. Kama kuna msanii mwenye hana pesa, anaishi kwa kukopa. Ukienda kwa hizi applications za kutafuta loan zote, andika jina ya Eric Omondi zote, akina Tala, akina nani, akina Zinka, zote Eric Omondi yako ndani. Ni ukweli? Eric Omondi mimi namjua, mimi najua marafiki zake wa karibu. Eric Omondi yako kwa application zote za kukopa loan. Sasa huyo ni mtu anakuita na kutoa Tanzania ama unaenda kufanya biashara na yeye. Alafu Eric Omondi wewe unasema sijui appearance ilikuwa kwa club ya sister yake. Kuna kwingine wanasema club ilikuwa kwa appearance ya club ya mama yake. Kuna kwingine nasikia Eric Omondi alisema sijui club nyingine ni okay, ya huko chini ilikuwa ni amesema sister yake. Nyingine ilikuwa ni
mama yake, ingine nasikia sijui ni makazini, ingine akamwambia ni Sonko ati anampromote. So hizi vipindi ni mingi. Eric Omondi si mtu wa kuamini. Advice Eric Omondi na hizi drama zote zinaendelea. Eric Omondi wakati akianza usanii aliombewa kwa kanisa na alikuwa sponsored shule na kanisa. Sasa unajua uwezi chukua pesa ya kanisa ama ya msikiti uchukue ile watu wametolea sadaka, uende usome na uende kufanya vitu za maisha hizi kwa mzuri. No wonder Eric Omondi mpaka sasa hivi tunavyoongea anaishi Jogoo Road kwa gorofa chafu na yani Eric Omondi maisha yake si nzuri. Anaendanga anapiga picha kwa wenyewe, anarudi Jogoo Road kwa gorofa chafu. Sivyo? Kwa hakika Eric anaishi Jogoo Road. Aishi Kilimani. Kama ni Kilimani mahali ulimuona, maybe ulimuona kwa mwanamke. Unajua anafuatanga wanawake, anaenda kuishi kwao. Thank you very much. Nilikuwa nataka kusema aje. Hapa nimefurahi sana, nataka vijana wajitume kama Pluto tumekuja leo, najua tutakula kenye naweza kuhakikishia. Nimeona mitungi mikubwa ya pombe ikipita, mimi nawakia kwa ukweli sitakunywa pombe. Na nita make sure hapa nimewaombea. Nitawafungulia kwa maombi na nitafunga kwa maombi. Kwa nyumba itakuwa na baraka. Nyumba itakuwa na baraka, lakini pombe ndio sitakunywa. Na nimeshangaa kwa nini huyu Pluto amenunua pombe mingi kushinda maji na soda. Soda crate mbili hata hazijafunguliwa. Wale watu wako hapa wanapenda pombe, wanaacha soda wanakunywa pombe. Soda ni mingi. Okay. Mwambie Pluto kitu. Najua. Pluto, nataka kuambia Pluto congratulations. Sasa ni apunguze mabibi, asiwe na mabibi wengi. Unajua sasa ukianza kupata pesa, mabibi wanakuwa wengi. So mimi kama ndugu yake nataka kumwambia apunguze mabibi. Akae tu na ule bibi tunajua. So utamuadvise aje kwa story za bibi na wewe mwenyewe una? Mimi sina bibi kwa sababu mimi unajua sasa namwadvise kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu anaongea kupitia mimi, so naongea na Roho Mtakatifu. So si mimi, hii advice si mimi namwambia, ni Mungu. Huyu si mimi naongea sasa, ni Mungu anaongea kupitia ndani yangu kwamba Pluto usikue na mabibi wengi, pesa itapotea. Tukiwa hapo kwa story ya Mungu, there is a video ilitokea online. Size 8 tunajua right now yeye ni pastor, alikuwa anamwombea mtu anakemea mapepo na ilileta a lot of mixed reactions. Kuna watu walisema ameanza vipindi, sio ukweli. Ulipata kuiona? Mimi naweza ambia tu size 8 anatafuta attention, na size 8 hakuna mtu anaweza ombea pepo litoke because size 8 ni muongo. Size 8 anatafuta tu njia ya kutengeneza pesa. Mapasta tunawajua. Size 8 hapana. Size 8 mimi siwezi mkubali kwa sababu huo ni uongo, na anaweza tumika, size 8 anaweza kuwa anafundisha wasichana, anaweza kuwa motivational speaker, lakini kuniambia eti size 8 ni prophet wa eti anaongelesha mapepo yatoke, hiyo ni vipindi sarakasi kama zile za Pastor Kanyari. So hiyo hatutaki. Unajua huyu anaenda kuwa Pastor Kanyari mwingine, na hatutaki hizo maneno. Tunataka watu wakuwe tu watu straight. Kama wewe ni mtu wa Mungu, soma Biblia, fundisha watu hivyo. Na wewe Ringtone unaweza ukatoa mapepo? Mimi kenye naweza fanya, mimi naweza Biblia inasema ukiwa umepokea Roho Mtakatifu na umemkubali Yesu, ukiambia pepo toka yatatoka. Lakini yatatoka na hizo sarakasi eti hizo vipindi wanafanya, hapana. Number 2, mimi kama Ringtone natumika kwa njia tofauti. Alafu kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu anapeana vipaji tofauti. Mimi yangu nimepewa ni ya kuongea in tongues, na yenye nimepewa mimi ni kama mimi ni chairman wa gospel, so mimi ndio naongoza. Sasa mimi ni kiongozi tu. Mimi sijapewa ya kufukuza mapepo. Mimi sitaki kujidanganya kama size 8. Tupea tongues kidogo. Kwani nakuja tu hai? Yeye mko na mambo. Aya, Holy Spirit activate. Aya, so Baba, katika jina la Yesu nakuja naombea nyumba ya Pluto. Ibarikiwe kwa jina la Yesu. Mashente kaundo sheta kalashata maresheto makanta na roshoto mereshaka. So umesema nini? Roho Mtakatifu ndiye amezungumza, amesema Pluto amebarikiwa, na Pluto saa hii kuja kwa Mungu ndio shetani asikunyang'anya baraka. Nakubali maombi. Amen.
Ujiamini hiyo. Najua mimi ni nabii na mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu ambazo ziko katika helmet ya gospel ya kiroho. Huyu ametoroka kwa sababu ameona uwepo ni mkali hapa. Pluto ameona mapepo yatamtoka. So kuna vitu za kiroho mwezi elewa. Mtaona alafu Biblia inasema vitu za Mungu zinaonekana kama ujinga, lakini ni vitu za kikweli. Yes. Mimi ni nabii. Kabisa mimi ni nabii. Ndio mnaona wanakuja wakienda wakiniacha. Hii si mafuta taa natumia. Mimi situmii nguvu za kiganga, ni anointing ya Mungu. Okay. Asante sana. Thank you very much. Sana. Do you have a parting shot? Mimi sina parting shot. Tunaweza kuletea shots.